Naam, shukran sana Francis Mtalaki kwa fursa hii. Ikiwa tunatarajia kuwa bajeti ya mataifa ya Afrika Mashariki itaweza kusomwa katika muda wiki moja ijayo. Lakini kwa sasa tunaye mchanganuzi wa maswala ya kiuchumi ambaye ni Jacob Kioko, ama mwanzilishi wa Dugwi, ambaye bila shaka atakuwa anatueleza mengi tu kuhusiana na shirika hili la Dugwi, pamoja na kuchanganua mawili matatu kuhusiana na bajeti za mataifa ya Afrika Mashariki. Karibu sana bwana Kioko. Asante. Mwanzo kabisa, hebu tuanze na Dugwi ni nini? Dugwi inamaanisha nini? Dugwi ni uvumbuzi wa kufanya taifa letu liwe linaweza kusimamia maendeleo yake bila kutazamia misaada kutoka kwa watu wa nje. Na mna bwana Kioko, nikiuliza tu, manake mataifa ya Afrika Mashariki kwa sasa, kwa ule mswada ambao umewekwa katika bunge la mataifa Afrika Mashariki, kwamba bajeti ya mataifa ama za mataifa haya yote ziweze kusomwa kwa siku moja. Je, maoni yako ni yapi kuhusiana na swala hilo? Mimi sioni jipya kwa hilo jambo, kwa vile hata hapo awali hakuna tofauti kubwa ya siku ya kusoma bajeti kwa mataifa ya Afrika Mashariki. Kwa hivyo kwangu mimi sioni kama kutakuwa na chochote kipya. Na tukizungumzia swala la kusoma bajeti siku moja, je, ina athari gani katika uchumi wa mataifa haya? Kile cha maana ni kila taifa iwe na mipangilio yake, na kwa vile kuna huu mshikamano sasa wa mataifa ya Afrika Mashariki, kila mtu ataweza, kila taifa yani, itaweza sasa kuanza kufanya adjustments ikiwa kuna kile ambacho kiko kando na mipangilio ya mataifa mengine, basi wajirudi ndio tuwe kwa mwelekeo mmoja. Tunaangalia taifa la Kenya, manake wiki moja iliyopita Rais Uhuru Kenyatta aliweza kusoma bajeti na kusema kuwa asilimia ya kodi, asilimia 50, inaenda kwa watu wachache ama wafanyakazi wa umma wapatao asilimia 2. Je, hisia zako ni zipi kuhusiana na swala hilo? Uvumbuzi kama Dugwi utaleta suluhu, kwa vile ikiwa kila mmoja wetu atapata mgao kutoka kwa bakshishi bakshiwa, na vile vile ikiwa serikali nayo itapata uchumi kutoka kwa mashirika ambayo yataanzishwa kwa huu mradi wa Dugwi, itamaanisha ya kwamba zile hela ambazo lazima zilipwe wafanyakazi na wafanyakazi lazima walipwe, wale wengine if 50% go, 2% takes 50% of the national economy. Wale wengine ni walagai watupu. Na hii ni njia moja wapo ya kuleta usawa. Wale ambao hawana wapate nafasi ya kuwa nacho. Kwa vile sioni ikiwezekana sana iwe punguza mshahara ndio sasa 2% of the population ipate 10% ya mapato ya nchi, itakuwa ni shida hapo kwa maoni yangu mimi. Naam. Na nikiuliza tu, ni mambo yapi ambayo mataifa haya ya Afrika Mashariki yanaweza fanya ili kuweza kujimudu kiuchumi? Wananchi wa hayo mataifa ya Afrika Mashariki lazima wawe empowered. Ikiwa kila mtu atawezeshwa kiuchumi, na vile vile serikali za hizo inji zote zipate mapato kutoka kwa ile miradi ambayo itawezesha hawa wananchi wa Afrika Mashariki, yale mashirika ya mabiashara, serikali nazo zipate uchumi, basi serikali za Afrika Mashariki zitakuwa na mzigo ambao umekuwa lightened, ni mzigo mwepesi sana, kwa vile yale mambo ambayo yanazingatiwa na serikali kwa wakati huu, baadhi yao yatakuwa yakizingatiwa na private sector kupitia kwa huu mradi wa Dugwi.
Na mradi wa Dugwi ni mradi wa kipekee ambao utaweza kuondosha shida na dhiki na yale mambo mengi magumu ambao Waafrika wanakabiliana nayo. Labda mwisho kabisa, ni kizingiti kipi kikubwa zaidi katika mataifa ya Afrika Mashariki ambao labda kinazuia uchumi wa mataifa haya kukua? Kizingiti kikubwa katika mataifa ya Afrika Mashariki, nadhania kile ambacho ni kikubwa sana ni kwanza kutokuaminiana katikati yetu, na zaidi ya hapo kutegemea misaada kutoka nje sana, tusijue ya kwamba tuko na jukumu letu la kuweza kujimudu kiuchumi ikiwa tutaenda kwa pamoja tukielekeza mawazo yetu ya kwamba twaweza. Na huu mradi wa Dugwi watuwezesha ikiwa tutauchukua kwa njia ifaayo. Shukrani sana Bwana Kioko kwa kuwa nasi siku ya leo. Basi tukaribisha tena wakati mwingine tuzungumzie mengi zaidi. Asante sana. Kwa hivyo basi, mtalaki, hivyo ndivyo hali ilivyo. Jacob Kioko akisema kuwa Dugwi ndio suluhu ya kuweza kujikimu ama mwananchi wa kawaida katika mataifa ya Afrika Mashariki kuweza kujikimu kimaisha. Basi hivyo inamaanisha kuwa kinunua kitu dukani japo ni faida kwa mtu mwingine, pia ni faida kwako wewe mwenyewe kama mnunuzi, unaweza pata kitu. Na hivyo basi akiba ya muda itaweza kusaidia kama mwananchi wa kawaida. Hiyo ndio suluhu ambayo tunaweza pata kwa sasa kuhusiana na kujikimu kimaisha ama kiuchumi katika mataifa haya ya Afrika Mashariki. Mtalaki, tuzidi na kipindi.